Wasomi wa dini ya Kiislamu kutoka nchi ya Misri wametoa mafunzo kwa zaidi ya madrasa 150 wakishikilia kuwa dini ya Kiislamu ni amani. Katika harakati za kuleta umoja wa Waislamu, tunajaribu sana kuona kuwa wale wanaodili na vijana ndio tunawapata zaidi. Maana kwa sasa vijana wengi wameharibika na pia kuna changamoto nyingi ambazo zinawashika wa vijana. Na huenda ikiwa kama watu wahiwa kurekebishwa na kuwekwa kwa njia sawa, basi tutakuwa na vijana ambao hawana nidhamu. Kufikiria jambo kama hilo, ndio tukasema tupate walimu wale ambao wanadili na watoto au wanafunzi, wale ni wadogo na wale wanaokulia na wale senior students. Kwa mfano in secondary schools tunawakonsida wale ni senior. Wasomi hao wako nchini Kenya kwa muda wa wiki moja kupitia ubalozi wa Misri nchini Kenya na watafanya mafunzo kama haya jijini Nairobi. Wakuu wa dini wamesema kuwa kizazi cha sasa kinapitia mengi ambayo yanawapotosha na dini na kuwazuia kuwajibika. Na ametupatia nasaha mzuri ambazo sisi kama taifa twazihitajia. Uislamu ni dini ya kati na kati. Uislamu ni dini ya kuamiliana Waislamu kwa Waislamu kwa uzuri na kwa wema. Uislamu ni dini ya kuamiliana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa uzuri na ubinadamu. Na ndilo jambo ambalo kwamba ameligusia na kutueleza katika mazungumzo yake msikiti huu wa Shibu. Idadi kubwa ya walimu wa madrasa nchini Kenya katika siku za hivi karibuni wamehusika katika kuwasajili vijana kujiunga na makundi yenye itikadi kali kama vile Al-Shabaab na ISIS. Vijana wa kiume na wa kike ndio watakuwa kwenye mustakbal wa siku zijazo. Kwa hivyo wakiharibikiwa kwa hivi sasa, then utakuta mambo yetu hatakuwa sawa. Tutakuwa na watu ambao hawana maadili. Na ikiwa tutaishi na watu ambao hawana maadili, basi nchi itakuwa kwenye mbaya sana na ulimwengu utaharibika. Lakini tukifuata zile taratibu za kuweka sawa na kuwaonesha kuwa njia sawa ni hii na natakana haya yafanyike, haya hayafai kufanyika, basi nafikiri tutaishi na watu ambao nchi yetu tukufu ya Kenya na Afrika nzima na ulimwengu kwa mzima, watu wataishi kwa amani na mapenzi. Mkuu wa eneo hili akisema kuwa ugaidi ni dhambi na kuongeza kuwa Muislamu wa kweli ni yule anayeishi na wenzake kwa amani licha ya tofauti zao wakati wote. Mafunzo haya pia yalihudhuriwa na mufti wa taifa Sheikh Omar Buya, ambaye amesema kuwa mafundisho haya yamekuja wakati mwafaka nchini Kenya. Misri na Kenya haswa katika mambo ya kiimani ya Uislamu, uhusiano wetu ni mzuri sana. Na Al-Azhar Sharif kama chuo kikuu cha kwao Misri kimetupatia fursa nyingi kutoka hapo awali kwenda kusomea masomo ya kidini, masomo ambayo kwamba ni masomo yaliyo na natija kubwa katika uendeshaji wa kijamii katika masuala mazima ya kiimani na amani kama taifa. Tuna imani sio atakuja tena na tena kwa sababu ya kuboresha na kudumisha wetu undugu kati ya mataifa haya mawili kiimani kama Waislamu. Nikiripotia runinga ya Ebro, mimi ni Ode Francis.